kwamba chini ya jua kila leo lipanga Mwenyezi Mungu kwa makusudi yake basi litatimia. Ndoto yangu ilikuwa ni kuwa na urafiki wa miaka mingi na ikiwezekana hata milele na rafiki yangu kipenzi Frida. Na nimekuwa nikimwambia hivyo takriban kila siku. Ila kupitia ya lunch, let's lunch ambayo it's almost dinner, nitazidi kumwambia kwamba wewe ni mwanamke wa tofauti. Wewe ni kati ya mwanamke ambaye ukiniambia nizungumze na kupa nafasi gani kwenye maisha yangu, I'll be selfless, I cannot say anything because you know me, na nijua, you know where we came from. You're the one of a stronger woman.